go. I see the light coming. No matter what it is that I'm facing, Jesus is still the light. Whoa, whoa, whoa. For what my eye cannot see, where to go next, and who can I trust? No one but you. My hope is Jesus, and I can see the light. Yeah, I can see the light coming. I can see the light. Hey. I can see the light. I welcome you to South B PEFA Church. Now, karibisha katika kanisa letu la South B. Being the third week of April. Juma la tatu la Aprili. Date 19th. Tarehe 19. 2020. Where we are complying to the government policy. Mbapo tuna zitii kanuni za serikali. That we are not supposed to gather in the churches. Kwamba haifai tukusanyike kwenye makanisa. But we thank God that the word is living. Nashukuru Mungu kwamba neno linaishi. Welcome to South B PEFA Church. Karibu katika kanisa letu la South B. But before I invite whoever is supposed to minister, na kabla ni mwalike mnenaji, I'm just going to give an encouraging word from the book of Psalms. Naenda kuwapea neno la himizo kutoka kitabu cha Zaburi. Psalms 46. Zaburi 46. Verse 1. Moja. 7 and 11. Saba na kumina moja. When we are opening, wakati tunafungua, it's also good to do a bit of introduction. Ni vyema pia kufanya utangulizi. I'm Reverend Donald Muli. Anaitwa Reverend Donald Muli. Assistant pastor to Reverend to Bishop Dr. Samuel Munai. Ni naibu mchungaji Askofu Munai. Who happens to be our spiritual father here. Ambaye ndiye baba wetu wa kiroho. So I welcome each and everyone. Nakaribisha kila mmoja. To our members. Kwa washirika wetu. And to everyone who is viewing. Na kila mmoja ambaye anatizama. So let's just, I wanted to read verse 1. Ningependa nisome mstari wa kwanza. Where we are told God is our refuge. Kwamba Mungu ndiye kimbilio letu. And his strength. Na nguvu. A very present help in trouble. Msaada wa karibu wakati wa shida. Verse 11 and 11. Verse 7 and 11. Mstari wa saba na kumi na moja. Just the same word where we are being told the Lord of hosts is with us. Kwamba Bwana wa majeshi yuko pamoja nasi. The God of Jacob is our refuge. Mungu wa Yakobo ni kimbilio letu. So this is what I'm saying. Kwa hivyo hiki nicho ninachosema. Time like now. Wakati kama huu. When we are staying at home. Wakati tumekaa nyumbani. Let's know that there is hope. Tujue kwamba kuna matumaini. Job 14:7 tells us something also. Ayubu 14:7 inatuambia kitu. That there is hope even for a tree that has been cut. Kwamba kuna matumaini hata kwa mtu uliokata. So my encouragement to our members and to our viewers. Kwa hivyo himizo langu kwa washirika wetu na wanaotutizama. Is that we stick to the government policy. Kwamba tuendeleze kanuni za serikali. That we need to always wash our hands. Kwamba ni vema kuosha mikono yetu. To sanitize ourselves. Kutumia viyeyuzi. To wear masks. Tuweze kuvaa maski. And stay at home. Na pia tukae nyumbani. Not forget to keep distance. Na pia mkaweze kuweka nafasi baina yako. Otherwise there is hope. Lakini kuna matumaini. Regardless of what is happening. Licha ya vyote vile vitendeka. So let's not be troubled because our God is in control. Kwa hivyo tusitiliwe shaka kwa sababu Mungu yuko. And this like a dance that is passing. And hii ni kama kitu kinapita. And I know soon and very soon. Kwa hivyo hivi karibuni. We'll settle. Itatulia. And just come back to our normal worship. Na tuweze kurejelea ibada zetu. So I take this chance to welcome all our viewers. Na chukua nafasi hii kukaribisha watazamaji wetu, washirika wetu. And to everybody who might be watching at us. Na kila yote ambaye anatutizama. Globally, otherwise we love you. Kote kote tunawapenda. So at this moment. Kwa hivyo wakati huu. I'm to pray before I invite the preacher of the word today. Naomba kabla nialike mnenaji wa neno leo. And I know God is to bless us as na we listen. Mungu atatubariki. Let's pray. Tuombe. Mighty and everlasting God, we come before you this morning. Mungu wetu mkuu tunakuja mbele zako asubuhi leo. We thank you for this condition and for this time, Lord. Tunakushukuru kwa hali hii na wakati huu Mungu. When you've called us to come and minister your word. Ambapo umetuita tunene neno lako. Lord, time like now you've spoken at us. Bwana wakati kama umenena pamoja nasi. That you are our refuge and we need to not to fear anything. Kwamba wewe ni kimbilio letu na haifai tuogope chochote. Lord, we thank you for
for every viewer who might be watching this program. Bwana tunakushukuru kwa kila mtazamaji. Those who are either in their homes. Wale ambao wako labda kwa manyumba yao. Those are on their beds. Wale ambao wako kwenye vitanda. Those who seem to have lost hope. Wale ambao labda wamepoteza matumaini. But at least after this message. Kwamba baada ya ujumbe huu. You will restore hope in them. Utarejesha matumaini. Whatever situation, whatever condition. Katika hali yoyote wa nyuma. That seems to be hard on human being. Mbaya inaonekana ngumu kwa binadamu. Lord, you are able to meet every kind of situation, every kind of need. Kwamba Bwana unaangazia kila mahitaji. We thank you, our beloved government. Tunakushukuru kwa serikali yetu. Which has come with policy that is really there to just secure us. Ambayo imekuja na kanuni za kutuendeleza. And we thank you for the blood of Jesus. Na tunakushukuru kwa damu ya Yesu. Because I know through it. Kwa sababu najua kupitia kwa. Everything will be okay. Kila kitu itakuwa salama. Lord, we thank you because soon and very soon. Bwana tunakushukuru kwa sababu hivi karibuni. We are to congregate and celebrate your doings. Tutaweza kukusanyika na kusherehekea. We also commit those who are sick unto thy hands. Pia tunakabidhi wale wagonjwa mikononi mwako. Because you are a true healer. Kwamba wewe ni mponyaji. Whatever seems impossible to human beings. Kile ambacho ni kigumu kwa binadamu. Lord, you are able to heal. Bwana unaponya. May you touch those who are sick. Guza walio wagonjwa. May you give hope to those who have lost hope. Kapeni matumaini kwa waliopoteza matumaini. Lord, we thank you. Bwana tunakushukuru. Because whenever we turn unto you. Kwa sababu wakati tunakugeukia. We get our results which are really good. Tunapata matokeo yaliyo bora. I commit the speaker to you, King of God. Nakabidhi mnenaji kwako Bwana. How I pray, King of God, that the Spirit of God is to use her. Naomba kwamba Roho Mtakatifu atamtumia. In a mighty way. Katika njia kuu. Lord, let you just minister unto her. Bwana akanene kwetu. Such that at least the word is to reach world globally. Kwamba neno likafike kote kote. Let the word bring healing to many. Neno likalete uponyaji kwa wengi. We thank you for our members. Tunakushukuru kwa washirika wetu. Those who have remained faithful. Wale ambao wamebaki waaminifu. Lord, may you bless them wherever they are. Bwana wabariki popote walipo. We thank you for our spiritual father. Nakushukuru kwa baba wetu wa kiroho. Who has really guided us in the right way. Ambaye ametuongoza kwa njia nzuri. We thank you for everything. Tunakushukuru kwa kila kitu. And we ask your spirit to take control right now. Tunaomba Roho Mtakatifu ashuke. In the name of Jesus, we do pray and believe. Tunaomba na kwa mimi. Amen. Amina. Allow me together humbly to invite the speaker of the word. Niruhusu kwa unyenyekevu nikaribishe mnenaji wa neno. Who happens to be nobody else? Ambaye si mwingine. Than our reverend. Ambaye ni kasisi wetu. Munai. Margaret Munai. Who has the word for us? Ambaye ana neno kwetu. Praise God. Bwana sifiwe. Praise God again. Bwana sifiwe tena. Thank you so much, Reverend Muli. Asante kasisi Muli. For the word of encouragement. Kwa neno la himizo. May the Lord continue blessing you so much. Mungu aendelee kukubariki sana sana. I want to take this opportunity. Ningependa kuchukua nafasi hii. To thank our God Almighty. Kushukuru Mungu wetu. For giving us this chance. Kwa kutupa nafasi hii. To hear his word. Kusikia neno lake. So wherever you are watching us from. Popote mnapotuona. I'll take very short time. And tachukua muda mfupi. So just stop what you are doing. And listen what God has for you. Na ukasikize kile Mungu alichonacho kwako. This word the Lord has given me. Neno hili Mungu amenipa. To bring it to you. Nikalete kwako. And as I was seeking the face of God. Wakati nilikuwa natafuta uso wa Mungu. He put this word in my heart. Aliweka neno hili moyoni mwangu. Just to come and tell you. Nije nikawaambie. Fear not. Msiogope. For the storm will be over. Kwa sababu dhoruba itaisha. Whenever you are just say it with me. Popote mlipo unaweza sema. Fear not. Fear not. For the storm will be over. For the storm will be over. And so it is coming from the book of Mark. Inatoka kitabu cha Marko. Chapter 35 to 41. Mlango wa 4 35 hadi 41. Naenda kusoma. And my brother will translate. Amina. And let us read together Mark chapter 4. Marko 4 verse 35 up to 41. 35 hadi 41. And the word of God says. Neno la Mungu linasema. That day when evening came. Hiyo siku wakati jioni ilifika. He said to his disciples. Akaambia wafuasi wake. Let us go over to the other side. Tuvuke twende ngambo nyingine. Leaving the cloud behind. Akaacha kusanyiko nyuma. They took him along. Wakaenda pamoja naye. Just as he was. Jinsi alivyokuwa. In the boat. Katika mashua. There were also other boats with him. Kulikuwa pia na mashua mengine. A furious squall came up. Dhoruba kali ikatokea. And the waves broke over the boat. Na mawimbi yakapiga mashua. So that it was nearly swamped. Ikawa tayari kuzama. Jesus was in the stern. Yesu alikuwa kule nyuma. Sleeping on a cushion. Akilala. The disciples woke him up and said. Wafasi wakamwamsha wakamwambia. Teacher. Mwalimu. Don't you care? Kujali wewe. If he drown. Tukizama. He got up. Akaamuka. Rebuked the wind. Akakemea upepo. And said to the waves. Akaambia mawimbi. Quiet. Tulia. Be still. Tulieni. Then the wind died down. Upepo ukazimia. And it was completely calm. Na kukawa shwari kabisa. He said to his disciples. Akaambia wafasi wake. Why are you so afraid? Mbona mmeogopa sana? Do you still have
no faith? Je, hamna imani? Let's continue. Tuendele. They were terrified. Wakaogopa sana. And asked each other. Wakaulizana. Who is this? Je, huyu ni nani? Even the wind and waves obey him. Ata upepo na mawimbi yanamtii. So this happened at the Sea of Galilee. Haya yalitokea katika bahari ya Galilaya. And on that day, na hiyo siku, Jesus had spent the whole day teaching multitudes of people. Yesu alikuwa ameshinda siku nzima akifunza kusanyiko la watu. And when the evening came, na jioni ilipofika, he told his disciples, akaambia wafuasi wake, let us go on the other side. Tuvuke twende ngambo nyingine. Jesus knew, Yesu alijua, they will go and reach on the other side. Alijua watafika ile ngambo nyingine. Despite of the challenges on the way, licha ya changamoto kwenye njia, he knew that they have to go on the other side. Alijua lazima wavuke waende ngambo nyingine. And so when they entered into the boat, kwa hivyo walipoingia kwenye mashua, and sailing on the other side, unawakiendelea katika kwenda ngambo nyingine. Neno la Mungu linasema, the storms came, mawimbi yakakuja, and start beating that boat, yakaanza kupiga ile mashua, and the water entered into the boat, na maji yakaingia kwenye mashua. And you know that the disciples tried all that they could, na mnajua kwamba wafuasi walijaribu kila mbinu, and maybe removing the water from their boat, labda kuchota maji wakimwaga nje, and their faith reached to an end, na imani yao ikafika mwisho. That Jesus is able. Wakakumbuka Yesu ni mweza. Jesus performing the miracles. Walikuwa wameshuhudia Yesu akifanya miujiza. Sick, akiponya wagonjwa. Akifukuza mapepo. And teaching. Na akifunza. And they knew that this same Jesus. Na wakajua kwamba huyu Yesu is able to calm the storm. Ana nguvu za kutuliza mawimbi. My dear friends, wherever you are. Ndugu zangu popote mnapotazamia. I don't know the kind of a storm that you are going through. Sijui mawimbi unayopitia ni yapi. Some of the storm is sickness. Baadhi ya mawimbi ni ugonjwa. Marriage, your marriage is in crisis. Labda mawimbi yako ni ndoa iko pahali pabaya. Maybe your storm is your business. Labda ni biashara yako. It is not going on well. Haiendelei salama. And maybe your storm. Labda mawimbi yako. It is losing of job. Umepoteza kazi. It doesn't matter what you're going through. Haijalishi unapitia nini. I've come to tell you this. Nimekuja kukwambia haya. The storm will be almost over. Aye, dhoruba itapita. The storm will be soon over. Dhoruba itapita hivi karibuni. Wanasifiwe. Jesus was there. Yesu alikuwa pale. Peaceful sleeping. Alikuwa analala kwa amani. And the disciples were fearful. Na wanafunzi walikuwa wameogopa. When they saw these storms. Wakati waliona mawimbi haya. And when they saw these storms. Wakati waliona mawimbi haya. The word of God says that they went and woke up Jesus. Walienda wakamwamsha Yesu. Telling him, Master. Wakamwambia, mkuu wetu. Mbona kujana? Kwamba tunaangamia. And I want to tell you this. Na ningependa kukwambia. You were there. And you are wondering whether Jesus is caring. Uko hapo na unaangazia kama Yesu anajali. You are asking yourself many questions. Unajiuliza maswali mengi. Jesus, don't you care? Yesu, wewe hujali. I have lost my job. Nimepoteza kazi yangu. Jesus, don't you care? Yesu, wewe hujali. I have a family to feed. Niko na familia kuupea chakula. Yesu, hujali. That we have been shaken up. Kwamba tumetigizwa. That the nations have been shaken up. Kwamba mataifa yametigizwa. And I'm here to tell you na that. Na niko hapa kukwambia. Jesus knew it all. Yesu alijua yote. And he cares. Na natujali. And soon and very soon. Na hivi karibuni. He's going to remove that storm in the name of Jesus. Anaenda kuondoa mawimbi haya katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Wanasifiwe. Praise God again. Wanasifiwe tena. Yeah, we serve the Lord who is mighty. Tunatumikia Mungu aliye mkuu. And we serve the Lord who is able. Tunatumikia Mungu aliye na uwezo. He was with the disciples. Alikuwa pamoja na wafuasi. And he's going to be with you also. Na atakuwa pamoja nawe pia. In the book of Isaiah chapter 43. Kitabu cha Isaiah 43. The Bible says. Linasema ya kwamba. Fear not. Usiogope. For I have redeemed you. Kwa sababu nimekukomboa. You are mine. Wewe ni wangu. When you are going through the waters. Unapopitia maji mengi. I'll be with you. Nitakuwa pamoja nawe. When you are going through the rivers. Ukipitia mito. They will not sweep over you. Haitakutua. When you are going through the fire. Ukipitia moto. The fire will not burn you. Hautakuchoma. Why? Because Jesus is with you. Kwa sababu Yesu yuko pamoja nawe. Hata katika mawimbi hayo unayopitia. The Lord is going to be with you. Bwana atakuwa pamoja nawe. It doesn't matter what the devil has planted in your life. Haijalisha adui amepanda nini katika maisha yako. What he has stolen. Haijalisha ameiba nini. Our God is able. Mungu wetu ni mweza. Keep on trusting unto him. Endelea kumwamini. And he's going to see you through. Na atakusaidia. Praise the name of the Lord. Bwana sana. We remember the story of Nebuchadnezzar. Nakumbuka hadithi ya Nebuchadnezzar. When Shadrach, Meshach and Abednego. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego. Refused to bow down to the idol. Walikataa kuinamia miungu yake. He ordered some men. Aliamrisha waume. To make the fire hotter 7 times than usual. Fanya moto huo uwe moto zaidi mara 7. And they were thrown into that fire. Na wakarushwa kwenye moto. They had trusted upon God. Walikuwa waaminia Mungu. They knew God that they served.
have. Walijua Mungu anayemtumikia. Kwamba anaweza kuwaokoa. And when they were drawn there, wakati walirushwa kule ndani, they were not burned. Hawakuchomeka. They trusted upon God. Walimwaminia Mungu. And when Nebuchadnezzar came and saw them, na wakati Nebuchadnezzar aliwaona, and he saw four people, akaona watu wanne, and the third one was the son of man. Na wanne alikuwa ni mwana wa Adamu. So I just want to tell you, ningependa kuambia haya, Jesus is together with you. Yesu yuko pamoja nawe. Even in that storm that you're going through, ara Jesus is together mawimbi with you. Yopitia, Yesu yuko pamoja nawe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I remember there was a time I was working my first job. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nafanya kazi yangu ya kwanza. And my boss threatened me that he want to sack me. Na yule mkuu wangu akaamrisha kwamba atanifuta kazi. And I didn't know what to do. Sikujua nifanye nini. I didn't want to go back home to be a burden to my mom. Sikutaka niende nyumbani niwe mzigo kwa wazazi wangu. And I told him to give me 3 days. Nikamwambia nipe siku tatu. And those 3 days, na hizo siku tatu, were not to go and eat chapati. Si eti naenda kula chapati. But I took time to pray. Nikachukua nafasi kuomba. Kutafuta uso wa Mungu. That was a storm in my life. Hayo yalikuwa mawimbi katika maisha yangu. What I gonna do to survive in Nairobi? Hakujua fanye nini ili aishi Nairobi. But on the fourth day when I go back to work, hiyo siku ya nne aliporudi kazini, Jesus had already fought my battle. Yesu alikuwa amepigana vita vyake. And my boss told me that he want to go back to his country. Na yule mkuu wangu akaniambia kwamba anataka kurudi kwa nchi yake. Because things are not working on well for him. Kwa sababu mambo hayaendi salama kwake. And it was like so. Na ikakuwa hivyo. Those people who are fighting for you. Watu wanaokupigana. Those people who are digging pits for you. Watu wanaochimba visima kwako. They will fall instead of you. Watanguka kule ndani kwenye mashimo. So keep on trusting upon the Lord. Endelea kumwaminia Mungu. Because Jesus cares. Kwa sababu Yesu anajali. And even at this time he cares. Hata kwa wakati huu anajali. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And for you to stand firm. Na wewe usimame imara. For you to stand firm in the time of storm. Ili wewe usimame imara wakati wa mawimbi. Number one. Ya kwanza. You need to be positive. Ni vema kuwa na mtazamo ulio bora. You be positive by praising God. Uwe na mtazamo mwema wa kumsifu Mungu. Be positive by exalting him. Uwe na matumaini na kwa kumtukuza. Because he's King of Kings. Kwa sababu yeye ni mfalme wa falme. The disciples were positive. Wale wanafunzi walikuwa na matumaini. And we can go to Jesus. Walijua tukienda kwa Yesu. Who did the miracles yesterday? Aliyefanya miujiza jana. He's able to stop these storms. Ana nguvu ya kusimamisha mawimbi. When King Jehoshaphat, wakati mfalme Yehoshafati, heard that the enemies are coming, alisikia maadui wanakuja, fight them, kupigana nao. He took these two weapons. Alichukua visilaha mbili. Aliomba. And he started praising God. Na akaanza kumsifu Mungu. So even in the time of storm, ara wakati wa mawimbi wewe, to praise God. And sifu Mungu. Look back and see what God has done angalia for you. Nyuma angalia kile Mungu amefanya kwako. Ukianza kumsifu yeye, give you peace. Atakupa amani. And you will overcome. Na utashinda. Point number two. Ya pili. For you to overcome the storm, ili ushinde mawimbi, you need to be patient. Ni vizuri kuwa na utulivu. The disciples were patient. Wale wanafunzi walikuwa watulivu. Neno la Bwana linasema, endure for a night. Kilio kinaweza zidi usiku. But joy comes in the morning. Lakini furaha inakuja asubuhi. Be patient. Kuwa na utulivu. Wait upon the Lord. Ngojea Bwana. And he's going to come. Na atakuja. And when your morning comes. Na wakati asubuhi yako inafika. You will celebrate. Utasherekea. God will give you a new song. Bwana atakupa wimbo mpya. To David. Kama alipa alivyompa Daudi. David was in problems. Daudi alikuwa kwenye shida. Many enemies were fighting him. Maadui wengi walikuwa wanapigana naye. They were looking for his life to kill him. Walikuwa wanatafuta maisha yake kumumaliza. But David turned unto God. Daudi akamgeukea Mungu. And when he cried unto God, wakati alimulilia Mungu, he lifted him up. Alimuinua juu. David knew that his help can only come from Jehovah. Daudi alijua msaada wake unatoka tu kwa Yehova. And when he was lifted up, wakati alinuliwa juu, he was given a firm place to stand. Alipewa pahali imara pa kusimama. And not only that, na si hapo tu, was given a new song. Akapewa wimbo mpya. Jehovah is giving you a new song. Jehovah anakupa wimbo mpya. You're looking back. Utaangalia nyuma. And said, this is what God has done for me. Haya ndio Mungu amenitendea. The devil wanted to destroy me. Adui alitaka kunimaliza. The devil wanted me to perish. Adui alitaka kuniangamiza. But look what God has done for me. Lakini tazama kile Mungu amenitendea. The Lord is giving you a new song. Mungu anakupa wimbo mpya. Be patient in the time of storm. Tulia wakati wa mawimbi. And number three. Ya tatu. Have faith in God. Kuwa na imani kwa Mungu. Have faith in God. Kuwa na imani kwa Mungu. Wanafunzi walikuwa na imani katika Yesu. Our God is able. Na wakajua Mungu wetu ni mweza. They knew that Jesus is able. Wakajua Yesu ni mweza. So even you have faith in God. Hata wewe kuwa na imani katika Mungu. And he's going to see you through. Na atakusaidia. And number point number four. Na ya nne. Hold on to Jesus. Shikilia kwa Yesu. No matter what. Ewe namna gani. Hold on to Jesus. Shikilia Yesu. No matter what. Hata iwe vipi. You are not promised
just good things in this world. Haukuambiwa tu mambo mazuri kwa ulimwengu huu. And that's why Jesus told the disciples. Maana Yesu aliambia wanafunzi. In the world you'll have tribulations. Ulimwenguni kutakuwa na mashaka. But cheer up. Lakini furahieni. Because I have overcome. Kwa sababu nimeshinda. Even you wherever you are. Hata wewe popote ulipo. Don't give up. Usipoteze matumaini. Shikilia kwa Yesu. And you're going to overcome. Na utashinda. He's telling us. Anatuambia ya kwamba. Even in the valley of the shadow of death. Ala katika bonde la uvuli. He will be with you. Atakuwa pamoja nawe. He will never leave you nor forsake you. Atakuacha, hatakuacha kabisa. Endelea kumshikilia yeye. People may leave you. Watu wanaweza kuacha. Your children may forsake you. Watoto wanaweza kuacha. Your husband and wife may forsake you. Mume mke wanaweza kuacha. But there is one person. Lakini kuna mmoja. His name is Jesus. Anaitwa Yesu. The King of Kings. Falme wa falme. And the Lord of Lords. Bwana wa mabwana. And has promised to walk with us. Ameahidi atatembea nasi. Ara katika uvuli wa mauti. He will continue being together with us. Atendelea kuwa pamoja nasi. Hold on unto Jesus. Endelea kumshikilia Yesu. Right now everybody is talking of coronavirus. Na moja sasa nazungumzia virusi vya corona. And if you happen to get it, I'm not saying that you'll get it. Na kama unaweza pata, sisemi utapata. You can wonder how people can learn against you. Unaweza shangaa vile watu watakutoroka. Even your own children can leave you. Hata watoto wako watakuacha. But with Jesus. Lakini na Yesu. Even with that coronavirus. Na katika ile hali ya corona atatembea nawe, atakuja kwenye mauti, atatembea nawe. Continue holding unto Jesus. Endelea kushikilia kwa Yesu. And the other point is, na hoja nyingine, read and meditate the word of God. Soma na utafakari neno la Mungu. So the word of God is the bread of life. Neno la Mungu ni mkate wa uzima. When you read and meditate upon the word of God, soma na utafakari juu yake, He will give you peace. Atakupa amani. God will give you strength. Bwana atakupa nguvu. God will lift you up. Mungu atakuinua. He will give you strength to overcome the temptations and the trials of life. Atakupa nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Jesus overcame Satan. Yesu alimshinda shetani. By telling him it is written. Kwa kumwambia imeandikwa. In your storm. Kwa hivyo kwenye mawimbi yako. In your tribulations. Katika hali yako. In your problem. Katika shida zako. Whatever it is. Chochote kile kilicho. You can use the word of God. Unaweza tumia neno la Mungu. To overcome the powers of enemies. Ushinde nguvu za adui. God told Jeremiah. Mungu alimwambia Yeremia. I've given you power. Nimekupa ya nguvu. To uproot. Kung'oa. To destroy. Kuangamiza. To overthrow. Kupindua. To build and to plant. Kujenga na so kupanda. The same power God has given us. Mungu ametupa. To destroy. Kuharibu. Everything that comes from the enemy. Chochote kinachotoka kwa adui. To uproot. Tuweze kung'oa. The things of Satan. Vitu vya adui. So with the power and authority that God has given you. Kwa nguvu na mamlaka ambayo Mungu ametupea. You can be able to move on. Tunaweza songa mbele. By reading the word of God. Kwa kusoma neno la Mungu. Read it in the morning. Soma asubuhi, in the afternoon, in soma the evening, mchana, soma jioni, and the Lord will continue encouraging you. Na Bwana ataendelea kukutia moyo. Praise the name of the Lord. Bwana sifiwe. Last and not least, ya mwisho, na si ya mwisho sana. I'd like you to pray. Ningependa uombe. The last point is to pray. Koje mwisho ni kuomba. Jesus prayed. Yesu aliomba. And even us. Hata nasi. We need to pray without ceasing. Ni vyema kuomba bila kukoma. Because by praying, kwa hivyo kwa kuomba, we will get strength to move on. Tutapata nguvu za kusonga mbele. I remember there was a time. Nakumbuka kuna wakati. We boarded a flight to Kisumu. Tulichukua ndege kwenda Kisumu. And as we are going there. Na wakati tulikuwa tunaenda kule. There was a lot of turbulence. Kulikuwa na hali ya kutikizwa. And everybody was worried. Kila mmoja akashangaa. Other people were holding on the plane. Watu wengine wakawa wanashika kwenye viti vya ndege. No. Other people were holding on the seats. Wengine walikuwa wanashika viti vya ndege. Others were holding to their husbands and their wives. Wengine walikuwa wanashika ume zao watoto wao. Because the turbulence was so heavy. Kwa sababu mawimbi yalikuwa makuu. I remember there was one lady. Nakumbuka kuna mwanadada mmoja. She was about 60 years old. Alikuwa kama miaka 60. She stood up and started jumping. Alisimama na akaanza kuruka juu. Jesus 5 times. Akaita Yesu mara 5. And the turbulence were over. Na mawimbi yakatulia. And what do I want to bring to you? Kwa hivyo ni hoja gani nataka kuambia? Don't hold on to your problems. Usishikilie shida zako. Don't hold on to your crisis. Usishikilie hali yako mbaya. Don't hold on to that hardship. Usishikilie ugumu wako. But hold on to Jesus. Lakini shikilia kwa Yesu. Exactly like a friend. Kama jinsi yule mwanadada aliomba. And the turbulence stopped. Na mawimbi yakasimama. Even you can pray. Hata wewe unaweza omba. And the turbulence
life will stop. Na mawimbi yanaweza isha. In the mighty name of Karika Jesus. Jina la Yesu. You are there. Uko hapo. You are going through hardships. Unapitia ugumu. You don't know what is hold tomorrow. Haujui kesho itakuwa vipi. I want to tell you that Jesus cares. Ningependa kuambia Yesu anajali. He has the final word. Ana neno la mwisho. He said to the disciples. Aliambia wanafunzi. Let us go on the other side. Tuvuke twende ngambo nyingine. And it was. Na ukweli ilikuwa hivyo. So the Lord is calling upon you. Yesu anakuita. To trust unto him. Ukamwamini. To remove your eyes. Ukatoe macho yako. From that shake-up. Kutoka katika ile hali ya kutikizwa. Na ukamwone Yesu. Who is able to do it. Ambaye anaweza kutenda. So you are there. Kwa hivyo uko hapo. You know the problem where it is. Unajua shida iko hapi. I want us to pray together. Nipenda tuombe pamoja. Believing that our Lord is able. Tukamwamini kwamba Mungu wetu ni mweza. Uko hapo. You are not born again. Haujaokoka. Jesus is calling you. Yesu anakuita. It is not too late. Haujachelewa. What you have been doing. Haijalishi umekuwa unafanya nini. He's able to save you. Anaweza kuokoa. So let us pray. Tuombe. Father, in the mighty name of Jesus. Baba katika jina kula Yesu. We want to thank you and to honor your holy name, O God. Tunakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu. I've blessed your word as you have told me to bring it, O God. Nimeshiriki neno lako jinsi ulivyoniambia. And you know that your word is not in vain, O my God. Kwamba neno lako si bure. Jesus, you know the need of that brother, that sister, O God. Yesu unajua mahitaji ya huyo ndugu. You know the needs even of these children, O mighty Father. Unajua mahitaji ya watoto pia. Meet with them according to your riches in glory. Kutana nao katika wako utukufu. Those who are sick, Almighty God. Ni wagonjwa, your word is telling us that by your stripes we are healed, O God. Kwa mapigo yako those who are going through different challenges, Almighty Father. Tofauti, we know, Jehovah God, that you are able, Almighty Father. King of glory, you raised Lazarus, Almighty Father. Lazaro. You are able to raise us up, Almighty God. Pia and give us another new song, Almighty Father. Help that brother, help that sister, O God. Dada, those who are having questions without answers, O God. Jehovah, answer them, O God. Kawajibu, we thank you and we honor you, Redeemer. For it is in Jesus' name we pray and give thanks. Jina kula Yesu, tunaomba na kushukuru. Amen. God Amina. Bless you all. Mungu awabariki nyote. Rise and thunders roar.
skies and thunders roar. I will soar with you above the storms. Father, you are king over the floods. I will be still and know you again. I will be still and know you again. I will be still and know you again. I will be still and know you. The storms, through the floods, our God will raise a standard. Let us be still and know He is God. He owns the universe, He owns the world, and everything in it. Amen. To our viewers, kwa watazamaji to wetu, our church members, kwa washirika wetu, we thank God for you. Tunashukuru Mungu kwa sababu yenu. For those, at least it's time for giving now. Ni wakati wa kutoa sasa. Tithe, as we usually do, usually pay tithe. Jinsi tunavyofanya, tunalipa zaka. And then give offering. Na tunatoa matoleo. So to those who are giving, kwa wale ambao natoa, you can just give through the number that's found there. But I'm repeating for those who could not be able to get the number. It is 4-0-0-1-9-0-5-9. Our account number. Account number. You can put tithe. Utandika tithe. Offering. Ama offering. Otherwise, it's also good to repeat because could be you are not listening or could be you had no pen. But I'm repeating. Paybill number. Yeah, paybill number ni is 4 nine zero sufuri one moja nine tisa zero sufuri five tano nine tisa. Account number. Account number either tithe or offering. Utandika tithe ama offering. Otherwise, we thank you. Tunawashukuru for the way you've been so faithful. Kwa jinsi umekuwa mwaminifu. As I usually say, jinsi ninavyosema, this is a time when it's just God who is to realize, who is to see you. Undio wakati Mungu ata kuona wewe. Because at least it's just done through, just show it to Him. Ni wewe tunafanya kwake. And we thank God for you, you've been faithful. Na tunashukuru Mungu kwenu mmekuwa waaminifu. I've always one thing as we've heard from the minister. Jinsi neno moja jinsi umesikia kwa Mungu. That the storm will be over soon and very soon. Kwamba mawimbi yatatulia hivi karibuni. And we shall see ourselves together. Na tutajiona pamoja. Worshiping this Lord. Tukimtukuza Mungu. Because there is hope. Kwa sababu kuna matumaini. Even whenever things seem to be working. Hata kama mambo hayafanyi kazi. Because we have God. Kwa sababu tuna Mungu. Who is able to turn everything. Ambaye ana uwezo kugeuza kila hali. We thank God.
Tunashukuru Mungu. We are praying awfully. Tunawaombea nyote. Looking forward. Tukitazamia. To see ourselves together. Kuona pamoja. Coming to worship together. Tukija kuabudu pamoja. Praising this God. Na tukimsifu Mungu. Who will never fail us. Mbaye haezi tuacha. It's also good to leave with this verse in Isaiah 43. Ningependa kuacha na huu mstari wa Isaiah 43. Isaiah 43 verse 1. Isaiah 43. That shows us that whoever created us knows us by our names. Kwamba yule aliyetuumba anatujua kwa majina. He called us. Alituita. Even before we knew him. Hata kabla tumjue. So there is hope in him. Kwa hivyo kuna matumaini. Let's trust unto him. Tumtumaini. And will never disappoint us. Na hata tuacha. Otherwise we thank you. For taking time to watch us. Kuchukua nafasi kutazama. We believe it has been a blessing to you. Tunajua imekuwa baraka kwenu. May the Lord richly bless you. Bwana wabariki sana. We love you. Tunawapenda. We value you. Tunawadhamini. Thank you. Asante. Pokea shukrani zangu. Machozi yananitoka nikiketi chini nifikirie umbali nilikotoka hata sijui vipi nisimulie. Mwema umekuwa mwema kwangu, tena umekuwa nguzo yangu. And once again we appreciate you for giving towards our project, and as you can see we are working on it. It is on the progress. May God richly bless you and increase you as you continue sending your contribution through this number that is appearing on your screen. May the Lord bless you for your generosity and generous giving. God bless. Amen.